Regional Commissioner for Mwanza, Magesa Mulongo, said the decision follows negligence of hospital personnel to provide assistance to an expecting mother, which led to death of her twins. Jana alisimamishwa Norin, jando wa Magesa kwa jana. Na hii tumemwongeza yule ambaye alimpokea mgonjwa yule kwa mara kwanza. Dr. Ngusa Masanji. Lakini niko ofisa. Lakini yuko Dr. Emilian, yeye ndo aliadvise ultrasound, lakini hakuwa na concern tena ya kujua kitu gani kiendelee. Wauguzi wamebaki wale wale. Janet Foyer, Maria Mkankule. Mother of the deceased twins, Susan John, said their deaths were unfortunate and unnecessary. Uchungu kaanza kuniuma, tukamfuata nesi. Manesi wanasema tunakuja. Wamekaa tu tunakuja hadi nikazidiwa. Nilipozidiwa nikachukua beseni nilikuwa na yule dadangu, nikaenda huko uani. Kwenda uani hali ikawa mbaya. Nikaondoka. Nilipoondoka nikafika mpaka huku kuona mtoto ametoka. Akaingia kwenye beseni. Kwenye beseni sasa kile kitovu kikawa kimeninginia. Wakaja manesi wanaitana tu, wanakuja wananichungulia wanarudi, wananichungulia wanarudi. Akaja mmoja mwanafunzi sasa nesi, akaja akakikata kitovu, akamweka tu mtoto hapo kwenye nguo, kwenye hewa. Mtoto alipomuingiza humu, akawa amefariki. Manesi wanakataa kutuhudumia, wanatusukumia kwa makufuri kwamba atatusaidia au majaliwa. Tunaomba huyu nesi aitwe ahojiwe, ikibidi afukuzwe kazi pamoja na dokta mkuu kwa kutuambia kwamba tusaini tubebe maiti zetu. Tuzipeleke wapi? Kwa hili serikali ninaomba itusaidie. Tumechoka, tumenyanyasika. Hapa hospitali ni wazembe. Ukuleteleza wazazi wanazaa ovyo ovyo. Ni wazazi, ni na madaktari. Kwa sababu odi ya wazazi iko kule. Leo mzazi anawekwa kwenye odi ya wagonjwa. Ni uzembe wa nani? Ni uzembe wa madaktari. The police force had to intervene and move the hospital director, Dr. Nangi William, to safety after an angry mob gathered at the hospital following the incident.